Halo, karibu kwenye chaneli yetu ya Elimika Mtandaoni. Jina langu naitwa Agustino Mogosi. Leo nitaenda kusema na wale ambao wanapenda mambo ya uwekezaji. Unafanya uwekezaji katika namna fulani ya kuweza kuzalisha kipato chako. Mambo ya kusema unakaa na pesa tu alafu mwisho wa siku haikusaidii au labda unaiweka sehemu pesa mwisho wa siku unaichukua kama ilivyo. Sasa ukiwa unafanya shughuli za uwekezaji, yapo makampuni mengi sana yanaweza kukuingiza kwenye ukaingia katika shughuli hiyo ya uwekezaji. Sasa leo nitakwenda kuizungumzia kampuni inaitwa UTT. Na kikubwa ambacho naenda kukizungumzia hapa ni application yao ya UTT. Application yao ya UTT AMIS app. Kwamba unaweza kufanya uwekezaji kupitia kampuni hii ya UTT. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ni kuinstall hii application kwenye simu yako. Kwa hiyo utainstall, ukisha install, mimi hapa tayari nimesha install na itumia. Kwa hiyo ukishamaliza kufanya installation unaifungua namna hii. Sawa. Sasa ukishaifungua hapa utaamua kuchagua lugha. Sasa mimi nachagua Kiswahili. Utachagua lugha, nimesema Kiswahili. Haya. Sasa hapa unaweza kujifunza vitu mbalimbali. Kuna mifuko na huduma mbalimbali, taarifa za mifuko na huduma mbalimbali kuhusiana na hizi. UTT wana mifuko, kuna mfuko wa umoja, kuna mfuko wa wekeza maisha, mfuko wa watoto, mfuko wa kujikimu. Ukifungua hii application kwenye kila mfuko utaona kuna maelezo wanakupa. Kwa mfano wanakuambia mfuko wa umoja, anasema ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja unaolenga kukuza mtaji kwa muda wa kati na muda mrefu. Kwa hiyo yapo maelezo hapo, kiasi cha kuanzia unapokuwa unataka kuwekeza, kiwango cha chini kabisa ni shilingi 10,000 na kiwango cha nyongeza ni shilingi 10,000. Maana yake ni kwamba utaanza kuwekeza kwa kununua vipande vya shilingi 10,000, alafu baadaye una uwezo wa kununua multiples za 10,000. Hakuna gharama ya kujiunga, faida shindani, inaendelea hivyo. Haya, maelezo hayo kuhusu huo mfuko wa umoja. Kuna mfuko mwingine unaitwa Wekeza Maisha, nao utausoma hapa utaujua una sifa zipi pale unapotaka kujiunga. Kuna mfuko wa watoto, hiyo ni hizo wameeleza kwenye application yao. Sasa yapo mengi ambayo unaweza ukajifunza hapo. Alafu pia kuna thamani za vipande, yani kwamba saizi kipande kinauzwa shilingi ngapi. Ukitaka kujua kipande cha kila mfuko kwa sasa thamani yake ni shilingi ngapi. Kwa mfano ukiangalia kipande cha kujikimu bei ya leo ambapo unaeleza bei ya kununua ni shilingi 1,000 shilingi 151.6558 na bei ya kuuza ni shilingi 148.6227. Ukienda kwenye mfuko wa wekeza maisha utakupa pale bei. Sasa hii bei ni bei ya siku hiyo. Mfuko wa wekeza maisha bei ya kununua ni shilingi 673 na ya kuuza ni shilingi 660.3713. Kwa hiyo hizo unakuwa unajua thamani za vipande kwa wakati husika. Hapa kuna habari na matukio mbalimbali. Sasa pia unaweza ukafanya usajili wa kifaa, kwa maana ya kwamba hii application inatumika kwa simu moja, yani ina link na simu yako. Kwa hiyo unatakiwa ukishafungua akaunti, ukawa na akaunti, basi unafanya usajili kuunganisha kifaa chako na hiyo na akaunti yako. Ndio maana ukifungua hapa itakuonyesha kuingia, utatakiwa uweke namba ya simu, namba ya simu ile uliyotumia wakati wa kusajili akaunti yako. Sasa tukirudi nyuma, tuifungue tena application vizuri. Tukirudi nyuma hapa, ngoja ifunguke, tunakwenda Kiswahili. Tunataka kwa sasa ndo unataka kuanza kujiunga na UTT, hujui namna gani unaweza kufanya. Cha kwanza kabisa unatakiwa kufanya ni kufungua account. Kwa hiyo utabonyeza hiyo fungua account. Sasa katika fungua account utaweka majina yako. Mfano hapa umefungua jina lako Agustino, middle name Mogosi, middle name labda Johnny, last name let's say Mugaya, ndio hivyo. Tarehe ya kuzaliwa utaandika tarehe yako ya kuzaliwa hapa. Labda sema umezaliwa mwaka 2005
mzaliwa mwaka 2005 mwezi wa pili tarehe 16. Hapo utaweka namba yako ya simu. Namba yako ya simu utaanza kwa mfano 714 labda 25 ngapi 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 ngapi. Umeweka namba yako, hii ni namba ya kufikirika tu, sio namba ya mtu yoyote ule. Haya. Sasa aina gani ya account unaitaka? Account ya peke yako unachagua pekee, au account ya pamoja, yani unakuwa na mwenza wako. Alafu pia utachagua mfuko, unataka mfuko gani. Kwa hiyo kuna mfuko wa umoja. Sasa utachagua mfuko kadiri ya ulivyoelewa huko nyuma. Kwa hiyo kuna mfuko wa umoja, mfuko wa uwekezaji, wawekeza maisha, mfuko wa watoto na kadhalika. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utawasilisha. Sasa kufungua tu account na UTT haitoshi, inabidi kujaza fomu. Sasa ili uijaze fomu ukamilishe usajili wako, ukishafanya huu usajili, ukifungua akaunti hapa utapata kitu kinaitwa account number yako. Utaipata hiyo account number. Sasa ili uweze sasa kuweza kuuza na kununua vipande kupitia hii application yako, lazima ukamilishe usajili. Sasa kukamilisha usajili hapo utatembelea tawi lolote la benki ya CRDB, au utafuta ofisi za UTT, kwa mfano Dodoma wako pale jengo la LAPF, LAPF pale, utaenda utakutana nao, watakamilisha usajili wako. Maana yake utajaza form, lakini usisahau unaenda na picha mbili kwa ajili ya kuweka kwenye hizo form kwa ajili ya kukamilisha usajili. Asante kwa kufuatilia elimu hii nzuri ya uwekezaji, na unaweza kuwekeza hata kwa kuanza na shilingi 5,000 tu. Jifunze tabia nzuri ya uwekezaji ili upate maendeleo hapo baadaye. Basi naisema na wewe, naitwa Agustino Mogosi, na hii ni Elimika Mtandaoni. Ciao.